Asante. Watu wa Nakuru, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, William Samoei Ruto. Wakenya wote ambao wako hapa, yangu yatakuwa ni mawili tu. Mimi pia nasimama ugavana Mombasa. Lakini mwanzo nataka kumuombea dada yangu wa Nakuru, Susan Kihika. Susan ameonesha bidii yake na imani yake ya chama cha UDA kwa vile Nakuru leo in the highest number of registered members of UDA. Na sisi ambao tunajaribu kufukuzana naye, mwisho tulisema tumuache, tutafute wale wako karibu. That shows her commitment to the party and her commitment to victory. Na sisi tunawaomba sana kama vuguvugu la Hustler Nation, pale tutapata mama ambaye anaweza kusimama kivyake, sisi lazima tushirikiane naye. Siku moja nilisema sisi tutahakikisha mamama wengi wamechaguliwa ndani ya Hustler Nation. It is the only way we can achieve the gender rule without having to amend the constitution. Kwa hivyo tuache zile kasumba zetu za zamani, ati sijui mama kazi yake ni kumtii bwana, sijui mama kazi yake ni kufua, sijui mama kazi yake ni kupika. Kama unataka mtu wa kukupikia, pana tafuta mke, tafuta microwave, sio? La pili ni kuja kuwaomba, mimi najua vuguvugu la Hustler Nation ni pale ambapo tuko Nakuru, vuguvugu hilo liko strong, imara. Na mimi nashukuru sana kwa hayo. Na mimi nilimsikiza Deputy President akisema let us not be distracted na wale watu ambao wanataka kututoa sisi katika mkondo wetu. The Hustler Nation is the strongest movement katika Kenya leo. Now, na William Ruto wakiungana wasiungane, tarehe 9 August mwaka ujao atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya round 1. Uhuru apange, apangue, apange, apangue, wa Kenya wanaongojea debe kumpanga. Hiyo ndio ile tutafanya. Kwa hivyo let us not be distracted. Jana leo nimeona wale Harambee House prefects ambao siku hizi ndio maeditor wa magazeti yote, ati wanapanga mbinu kujaribu kutueleza William Ruto si hustler. Hakuna siku William Ruto na mahasla wengine ambao wanaongoza ili vuguvugu walisema wao ni maskini. William Ruto na mahasla wale wako katika ngazi za uongozi are saying they came from poverty. Get that right. He understanding issue. Iko madaktari wawili ndani ya ile Harambee House. Moja kichwa imejaa maji, moja tumbo imejaa maji. They just don't get the point. Alafu wanasikiza watu wali. Sisi tunasema kuna wale waliokuja kutoka umaskini and they know how to scale the ladders of success. They know how to get to the top. The greatest day for Kenya will be the day when a hustler, a man from the bottom, comes to the top of this nation. It will be an inspiration for all of us. Sote. Sisi ni wale ambao tuko na hadithi. Ruto alitoa hadithi, alinunua viatu vyake vya kwanza. Lini? When did he get his first pair of shoes? And that's why he's thankful to God. Sisi tuko na hadithi. Vile mama zetu walivyo pata dhiki kutusomesha. Vile tuliwaona katika macho yao, trying to give us hope and bearing our pain. And we are here today and nobody will ever stop our ascent. Wakenya watasimama na Ruto. Sisi tutasimama na Ruto na Wakenya wengine watasimama na Hustler Nation. We have stories to tell. Stories of success. Stories of victory. Maskini akipata mali, mwizi. Maskini mwingine akipata mali, handout. Wao wakitaka sisi tujue mali yao ilitoka wapi, tutajua kwamba the founding fathers of this country were the founding thieves of this country. Musituletee bana. Musituletee. So sisi, mimi nitaachia hapo. Wacha tu.
Mosmos. Acha tu.